Tazama na wapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ya Bwana dhiki kuu. Aigeuze mioyo ya watoto kwa mababa, ili nisije nikaipiga dunia ulauna. Tazama na wapelekea Elia nabii kabla haijaja siku ya Bwana dhiki kuu. Aigeuze mioyo ya watu kwa mababa, ili nisije nikaipiga dunia ulauna. Andiko hili imetimia, Elia huyo ni ndugu Branham, katuge watoto nyoyo imerudia mababa wa Pentekoste. Andiko hili limetimia, Elia huyo ni ndugu Branham, katugeuza watoto mioyo imerudia mababa wa Pentekoste. Yohana uyatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na ngurumo za Mausia ike hadi malaika wa saba pige baragumu, na hapo siri za ngurumo zitafunuliwa. Yohana tie muhuri maneno haya yaliyonenwa na ngurumo za Mausia ike hadi malaika wa saba pige baragumu, na hapo siri za ngurumo zitafunuliwa. Andiko hili shabika
Bwana wabariki.